Sana TV. Alhamdulillah Rabbil Arbab. Wa musabbibil asbab. Wa mujiris sahab. Wa muqimil hisab. Wa hazimil ahzab. هو الله مولانا منزل الكتاب وهو الذي يتوب علينا مما نعصيه وهو التواب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومعلمنا ومولانا محمد إمام أهل الاقتراب وعلى آله وصحبه الموصوفين بأنهم أولو الألباب ونحن معهم وفيهم برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم الحشر والمآب عبادي الفضلاء وساداتي الكرماء أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون Mabwana watukufu, wapenzi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kwanza kabisa hatuna budi, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatupa fadhila zake kila siku. Miongoni mwa fadhila zake ambazo tunapaswa tuzishukuru ni wewe na mimi muda huu kukusanyika miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna lililotukusanya bali ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, pia muda unaturuhusu kwa sote kabisa tumswalie na pia kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi na mwalimu wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mtume na bwana ambaye alisikika mwishoni kabisa mwa umri wake akisema kwamba taraktukum ala almahajjati albaydai lailuha kana hariha wala yazighu anha illa halikum. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mashaka, taabu, shida, kusukumwa alikosukumwa, lakini pia kupigwa, matusi, haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aliapa mgongo na kuyapuuza.
lakini mpaka alihakikisha kwamba umma huu anauacha sehemu iliyokuwa salama. Mwenyewe anasema kwamba nimewaacheni katika eneo ama uwanja uliokuwa safi, uwanja ambao unayemuona yupo wakati wa usiku sehemu hiyo hana tofauti na yule aliyekuwepo wakati wa mchana. Lakini hatoweza kuiangamiza nafsi yake isipokuwa yule ambaye atakwenda kinyume na uwanja unavyohitaji ambao tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu, lakini pia nazihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye atahisabika huyu ni mwenye kufuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila ya shaka jua mtu huyo ameshikamana na kamba ya takwa. Tumcheni Mungu, ukweli wa kumcha, ilhali mpaka pale ambapo mauti utatufikia, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja wetu umfikie umauti hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, hakika kabisa leo tupo katika mwezi wa Shaabani, tarehe mosi mwezi wa nane, ambao ni mwezi wa Shaabani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, unapouona mwezi wa Shaaban, bila ya shaka utaungana na mimi pale kila siku Ijumaa kama hivi tunapowakumbuka watu wema waliokwisha pita, wenzetu. Ilikuwa ikifika Shaabani kama hii, hao tayari moja kwa moja maisha yao, matendo yao, maneno yao, ibada zao, basi ni za kiramadhani Ramadhani. Lakini hali hiyo wameianza kutokea miezi sita kabla. Maisha yao na mwenendo wao na maneno yao na ibada zao ni za kiramadhani Ramadhani. Lakini mimi na wewe leo tunaimizana hivi, na utukuangalia waliopita, ni wazi kwamba hao tayari wamekwisha tutangulia sana na sisi tumechelewa sana. Lakini pamoja na udhaifu tuliokuwa nao na unyonge tuliokuwa nao na imani zetu ndogo tulizokuwa nazo, bado hatujachelewa. Tunao wajibu kuanzia leo hii, Ijumaa ya leo hii ya tarehe mosi mwezi wa Shaabani, basi tuishi, tutende, tuseme kiramadhani Ramadhani. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ilhali tumeumaliza mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwezi wa Rajabu, mwezi wa nane. Ule ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lugha nyingine ni mwezi wa kupanda.
Lakini leo ukiangalia kalenda, tupo katika mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ambao ni mwezi wa kumwagilia maji yale tuliyoyapanda mwezi wa Rajab. Kilichobaki ni wewe kujiuliza tu, je, huo mwezi wa Rajab nimepanda nini? Mazao gani nimeyapanda? Ili kwamba mwezi huu ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wa kumwagilia maji, na mwagilia maji mazao gani? Lakini ilhali mwezi wa umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao unatufikia tu kesho ni mwezi wa mavuno, pia ujiulize, nitavuna nini? Mwenyewe Mtume Muhammad ilipokewa hadithi, anasema shaharu Rajab, mwezi wa Rajab, shaharu Allahi, huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qad faddalahu Allahu ala sa'iril ashhur kafadli ala sa'iri khalqi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwamba mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameufanya bora, kama vile ambavyo amenifanya bora mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ya viumbe wengine. Ndivyo ulivyo mwezi wa Rajab. Akauzungumza mwezi wa Shaaban, hadithi hiyo hiyo, wa Shaaban shaharu ummati, wa Shaabanu shahari, mwenyewe anasema na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Qad faddalahu Allahu kafadli kasairil anbiya. Qad faddalahu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameufanya bora huo mwezi wa Rajabu. Kafadhili, kama alivyonifanya bora mimi, ala sa'iril anbiya'i, kushinda mitume mengine. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akasema wa shaharu Ramadhan shaharu ummati, na mwezi nao wa Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu, mwezi ambao ummati wangu wanakuwa katika mwezi bora, mwezi wa kuvuna, mwezi ambao una siku mwezi huo kupatikana unafanya ibada katika mwezi huo ni bora kuliko kufanya ibada miezi 1000. Asema basi mwezi huo ni mwezi wa ummati wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad faddalahu Allahu, hakika ameufanya bora Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala sa'iril ashhuri, juu ya baki ya miezi mingine. Kafadhili, kama alivyonifanya bora mimi, ala sa'iril umami, juu ya baki ya nyimati nyingine. Manake umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama umefanywa ni umma bora kuliko nyimati nyingine. Huu wote ni fadhila na ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sasa tuko katika mwezi ambao Mtume mwenyewe anasema ni mwezi wake. Sasa mwezi huu, mtukufu Muislamu, uchukulie faida, usiuache mwezi huu, pambana unavyoweza. Ikiwezekana hata kama umeshindwa, basi hata siku tatu funga ndani ya mwezi huu, hata siku tatu. Toa sadaka,
ndani ya mwezi huu kifirisha, uwape mafakiri, uwape maskini, lakini pia uwape mayatima na watu ambao wanahitaji kupewa. Toa katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe Mtume anasema katika hadithi, man swama thalathata ayamin min shahri Rajab, mwenye kufunga siku tatu katika mwezi huu wa Rajab, hamalahu Allah yawm alqiyama ala naqatin min nawqil janna la yabraha anha hatta yadkhul aljanna. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasema mwenye kuzifunga siku tatu katika mwezi huu wa Shaaban, atakayezifunga siku tatu, hamalahu Allahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yule atambeba ala nakatin, juu ya ngamia. Ngamia yule ni miongoni mwa minnaukil janna, ngamia wa peponi. Ngamia yule hawezi kukuacha, hatokuangusha, hatokutelekeza mpaka anahakikisha kwamba wewe umeingia peponi. Huu ni ubora na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi wa Shaaban kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, mimi napenda niusie nafsi yangu, lakini pia niziusie nafsi zenu. Ijumaa iliyopita ama nyinginezo, nilikuachia mambo sita. Mambo sita haya ni ambayo katueleza mwenye umma huu ama mwalimu wa ummati huu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akasema mwenye kudumu na mambo sita hayo kwa yakini kwa nafsi yake mpaka anakufa na mambo sita hayo, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadhamini pepo kwa mtu huyo. Na nikakwambia, pamoja na kukuhusia na kujusia nafsi yangu, ili kuonyesha kwamba haya ndiyo maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, ishi na mambo sita haya, anza kuyafanyia kazi mambo sita haya, ili uonekane na wewe tayari upo katika maandalizi na mapokezi ya mwezi wa Ramadhani. Nirudie tena kwa kusema, Allahumma balighina Ramadhani, Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhani. Sasa leo, mtukufu Muislamu, nukta yangu ndogo, nataka nikuachie mambo matano, na nitayataja mambo matano haya ilhali kwamba mtukufu Muislamu uende nayo, nitaliangalia jambo moja tu kwa haraka haraka, nalo ni jambo la kutoa sadaka, ima fi sabilillahi, kutoa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia sadaka hiyo hiyo kuitoa katika fi sabilillahi ya kumpa mwenzio mwanadamu, kama tulivyohimizwa tutoe kwa ajili ya kuwapa mafakiri, tutoe kwa ajili ya kuwapa maskini, lakini pia tutoe kwa ajili ya kuwapa mayatima. Ndugu zangu, napenda nikuhusieni na nikikuachieni mambo matano haya, tuyafanyie kazi watukufu wa Islam. Na usikubali, kuanzia leo hii, usikubali kufa kizembezembe. Lugha kidogo kali, nimeipunguza lakini makali. Ya hapo ndo nimeipunguza makali. Usikubali kufa kizembezembe, mtukufu Muislamu. Alafu wakati inakwenda kuchunguzwa akaunti yako, akaunti yako inakosekana na mambo matano haya, mambo ambayo ni muhimu,
mambo ambayo hayahitaji gharama yoyote, yanahitaji tu kutoa muda wako. Ndio maana nikasema usikubali kufa kizembezembe. Akaunti ikichunguliwa, yakosekane yote, lakini haya yasikosekane. Jambo la kwanza, usikubali kufa kizembezembe. Akaunti inakwenda kuchunguliwa, haina swala. Na hili ni jambo watukufu wa Islamu, huu ni msiba kwetu. Hatuswali mabwana, hatuswali. Na kama pia tunaswali, narudia kwa makusudi, swala zetu nyingi ni za shirki shirki. Mainafika mahala tusingate maneno tukabembelezana. Mtu kachagua nitaswali Ijumaa mpaka Ijumaa tu. Hakuna swala hiyo. Umechagua nitaswali Idi mpaka Idi. Hakuna swala hiyo. Umechagua mimi nitaswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Na ili kuondoa utata, unaanza Shaabani 15 hapa. Unapigana vibega kabisa na watu kwenye mabomba ya maji hapa. Hakuna swala namna hiyo. Tusibembeleza make mna kauli mkisa. Wakati wanatakiwa watu ombee dua, watu bembeleze, wao wanatuwapiza. Hatuwapizi. Na ili uombee dua, we mwenyewe uwe tayari, huko tayari utombewaje dua. Unaswali Ramadhani mpaka likifika kumi la kwanza tu, we na we na Ramadhani ushamaliza. Hakuna swala sampulio. Hatuswali. Na tukibishana ukisema kwamba sisi tunaswali, mabwana hatuswali. Kama tunaswali kweli, wallahi hii Dar es Salaam haina misikiti, haina misikiti ya kushinda watu waliokuwepo Dar es Salaam hii. Tena Waislamu. Hivi huu msikiti wa Kionga kweli ni mkubwa huu? Huu tunashindwa kuujaza? Huu ya Ijumaa yenyewe pia matatizo. Kweli tunaswali kweli? Haya, kama unaswali, wewe na mimi tujiulize, tumeacha watoto wetu wangapi majumbani? Tumekuja na nani tumekuja naye? Watu gani wanaotuzunguka tumewashawishi vipi kwa ajili ya swala? Hatuswali mabwana. Sasa usikubali kufa kizembezembe. Bado hujachelewa kuanzia sasa, wala hakuna aibu. Ingia msikitini, usiogope kuelekezwa vidole. Ingia msikitini. Akaunti ikichunguliwa isikosekane na swala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa haraka haraka, akaunti yako ikichunguliwa ushakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isikosekane salatu ala nabi, swala ya Mtume Muhammad sallallahu, haina gharama yoyote. Ni nafasi yako vyovyote utakavyokuwa, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala moja, Mtume mwenyewe kasema aliyoyasema. Useme tu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka hamidu majid. Hii si ndio swala unayoswali katika hiyo swala ukiswali? Si ndio swala unayosema hii? Haina matatizo hii, wala sio kubwa hii. Ukikaa na maneno haya upate hisabu yako 100, wewe una akaunti ngapi? Una asilimia ngapi katika akaunti yako? Usikubali kufa kizembezembe. Hiyo ndio lugha nyepesi hiyo. Isikosekane hii. Lakini jambo la tatu, usikubali kufa kizembezembe. Akaunti ikakosekana adhkari, ikakosekana nyiradi, tahlil la ilaha illa Allah isikosekane, subhanallah isikosekane, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim isikosekane. Unakufaje kizembezembe? Haya ni maneno tu, hayahitaji hata uwe na udhu, hayahitaji haya. Yeseme maneno haya. Mtu unakufa kizembezembe, inakosekana pia hii adhkar. Usife hivyo. Jambo la nne, mtukufu Muislamu, usife kizembezembe. Akaunti inaangaliwa, inakosekana birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Huo nao mtihani, hiyo nayo shida.
katika hasiri tulizokuwa nazo kwa vijana sisi. Hiyo nayo shida. Bahati mbaya wapo wale ambao washaondoa wazazi wao, hawapo. Lakini je, hawapo wazazi ambao wanasuhubiana na baba? Watendee wema, tendea wema. Watu wa karibu na mzee, watendee wema. Watu wa karibu na mama, watendee wema, ili mradi akaunti yako isikosekane. Jambo la tano, usikubali kufa kizembezembe. Akaunti yako ichunguliwe eti ikosekane sadaka kutoa. Mabwana, hili jambo la kutoa lina siri kubwa sana. Wazee wetu, mashehe wetu wametuelekeza na wametuzoesha. Maana lazima tuzoeshane. Hawa wenzetu walio upande wa pili wana mambo ya jitihada za maksudi kwa watoto wao. Maksudi kuwazoesha kutoa. Jambo la kutoa, ndugu zangu, lina faida kubwa kubwa sana. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, da'u maridhakum biswadaka. Tuweze kuwaponya wanaoumwa, ama sisi wenyewe kwa maradhi yetu tuyaponye kwa kuyatolea sadaka. Ili ni jambo dogo, sote tunaumwa sisi. Sisi sote tunaumwa. Na ukijiona kama umesalimika, unayo maradhi ya moyo, sukari huna, pressure huna, huna sijui kansa, huna chochote, na unajiona uko sahihi, mimi nakwambia unaumwa, kwa sababu moyo una maradhi yamegawanyika mara mbili. Kuna maradhi yanayomtaka daktari wa kidunia, lakini kuna maradhi daktari wake ni Mtume Muhammad. Sasa kama wewe huumwi na maradhi ambayo yanamhusu daktari wa kidunia, wewe maradhi yako yanamhusu Mtume Muhammad. Unaria, una kibri, una hasira, una hasadi, una unafiki, yote haya ni maradhi. Tutoe sadaka, tutoeni watukufu wa Islamu. Na kipindi cha kutoa ni hiki cha sasa hivi, umzima, huogopi ufakiri kwa kipindi hiki. Usifikie kipindi tayari ushataitiwa sasa. Umeshataitiwa sasa ndio unaanza kusema, mabwana, hebu kachukueni shilingi ngapi zangu hapo, hebu sipelekeni pale msikitini pale. Maana nimesikia mlingano, watu wanalingania, kuna jengwa madras, ipelekwe pale hela yangu. Inapelekwa hela tayari ushaonyeshwa samansi yako ikoje. Sisemi sadaka hiyo haifai, lakini ina mushkeli mkubwa sana. Toa wakati huu umzima, toa wakati huu watu wanahitaji. Mwenyewe Mtume anasema, toweni sadaka mabwana, zitafika zama mtu anatembea na sadaka yake, kumwendea mtu ili ampe ile sadaka. Yule mtu anasema, lau jiita biha bil amsi lakabiltuha. Hii sadaka ungekuja nayo jana, mimi ningeikubali hii. Hii mimi ningeikubali tu. Lakini leo, fa amal ana fala hajata li. Sasa hivi sina haja nayo hiyo. Mtume anasema, fala yajidu man yakbalu. Hatompata yoyote atakayekubali. Hatompata. Sasa wakati wa kutoa ni huu, tunahitajia hizo sadaka. Watu wanazihitaji, wapo wa kusaidiwa, wapewe. Na ukikumbuka upo katika mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupo kutoa katika njia hii. Lakini pia kupo kutoa kumsaidia mtu tu. Basi nitoe kisa kimoja kwa haraka haraka. Kipindi cha Mtume Daudi nilishawahi kuitoa hii, na ninapenda sana kuitoa ili kukujenga wewe mtukufu Muislamu, wewe ninayekuhusia na mimi mwenyewe ninayezungumza juu ya kutoa sadaka. Hii ni ya kumsaidia tu ndugu yako Muislamu, ni ya kumsaidia tu mtu aliyekuwa fakiri, ni kumsaidia tu maskini, ni kumsaidia yatima. Hii tu, tuache huku kutoa katika hali kama hizi, kumpa mtu. Wakati wa Mtume Daudi alayhi salatu wassalam,
Siku moja amekaa mtume Daudi na umma na watu wake katika baraza la kifalme. Akamjia malakul mauti. Mtume Daudi akamjua yule bwana kwamba huyu ni malakul mauti. Neno alilomuuliza alimwambia, ewe ndugu yangu, umekuja kunizuru au muda wangu tayari wa kuchukua roho yangu? Malakul mauti akamjibu mtume Daudi, sikuja kuchukua roho na wala sikuja kukuzuru, ila kuna kijana katika baraza lako amebakisha siku 10 tu kuondoka dunia hii. Hiyo ndio habari tu niliyokuletea. Na akamwishiria kijana mwenyewe yule pale, Ustadh Bakari, yule anajifanya imamu, yule siku zake za Bakari 10 tu ataondoka. Basi muda ulipopita kama siku ya 16, malakul mauti akarudi tena kwa mtume Muhammad, kwa mtume Daudi alayhi salatu wassalam. Lakini wakati huo, siku zile 6 ambazo zipo katika zile siku 10, akawa tayari yuko kwenye target ya kumchukua roho yule kijana. Yule kijana wakati anatembea kwenye barabara, pembeni yake kukawa kuna fakiri mmoja. Yule fakiri akamwambia yule kijana, nijalie chochote katika mali aliyokupa Allah. Mara nyingi mnaopata mnasahau kama mlichopewa, hii ni dhamana ya Allah na si kwa akili zenu. Haya ni maneno tu ya kijinga jinga aliyosema Karuni, kwamba nimepata haya mali kwa ajili ya akili iliyokuwa nayo. Ile ni akili mbovu na ni akili ya kikafiri ile. Yoyote aliyekuwa nacho si akili yake. Hata kama unasema nimesoma kweli kweli, wewe soma unavyotaka. Wangapi wamesoma na mpaka leo hii tunawaita madaktari, lakini tunagonga nao ulimbo mitaani, hawana chochote. Wapo humu ndani mmo, mmesoma vizuri, mna degree zenu mmo. Hiki kila ninachokisema nyinyi mmekizunguka hivi mmo, lakini mpaka sasa hivi mna mwaka wa 8 wa 9 unatafuta kazi, hakuna. Bado ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala hii. Akamwambia, nigaie ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mali. Yule kijana akatia mkono mfukoni, akatoa dirhamu 6 tu, akampa yule fakiri. Neno la fakiri alilolisema, kwanza alimshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala aurefushe umri wako na insha Allah akufishe katika mambo mema, lakini pia kuingize peponi uwe pamoja na mtume Daudi alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, dua ile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliipokea. Baada ya kuipokea, yule kijana alikuwa na miaka 20. Sasa zimebaki siku 10 kwa kuondoka. Siku hiyo sasa ni ya 16, Mwenyezi Mungu anamwambia malakul mauti, yule kijana usimchukue roho yake, lakini pia nimemuongeza umri, ataishi miaka 60. Ile 60 na miaka 20 aliyokuwa nayo, jumla bwana yule ataishi miaka 80. Na katika watu tuliopewa umri mdogo ni umma huu tu wa mtume Muhammad, so sisi ndio tuliopewa 60 mpaka 70, lakini watu huko nyuma mtume iliyopita watu waliishi mpaka miaka 300 na kuendelea, watu wanaishi tu, lakini sisi ndio tuliopewa umri mdogo, alafu tuna makusudio mengi na matarajio mengi kweli kweli. Umri huo huo ujenge ufanyeje, alafu umri huo huo uende peponi, umri huo huo. Na kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah tutaingia peponi na umri huo huo mdogo. Sasa akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, yule kijana nimetembea mashariki na magharibi, sikuona hata tonge moja ya ugali. Tuzungumze, ni maana ndio chakula chetu kidogo ambacho tumekizoea, na kusema kitu chakula kingine utaleta shida.
sikuona hata tonge ya ugali ule mtu hana, lakini pia sikuona hata funda la maji. Ina maana siku zake zimekwisha. Amwambia sawa, pamoja na hayo nimekuambia usimchukue roho yake, kwani hukumuona dinari sita alizozitoa kumpa yule fakiri? Ah, nimemuona. Hukuisikia dua aliyoiomba yule fakiri juu yule kijana? Nimeisikia. Basi jua hiyo nimeijibu. Yule bwana malakul mauti akafika kwa mtume Daudi. Alipofika kwa mtume Daudi anamwambia, haya niambie, umekuja kuchukua roho yangu au umekuja kunizuru? Asema hapana, sikuja kukuzuru wala kuchukua roho yako, bali nimekuja nikupe habari. Yule kijana ambaye ilikuwa achukuliwe roho yake, niichukue roho, Mwenyezi Mungu subhanahu, akamwambia mbona zishapita hizo siku 10, leo ni ya 16. Asema naam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameniambia nisichukue roho yake, ameirefusha umri wake kwa sababu tu ya kutoa dinari sita ya kumpa fakiri. Nikuulize wewe uko uliko kama balozi, una mafakiri wangapi mpaka sasa umewatendea mangapi? Una maskini wangapi mpaka sasa umewafanyia nini? Lakini una mayatima wangapi? Lakini istoshe pia una ndugu zako wangapi ambao ni dhoful hali, wewe tu kidogo ndio unahitajika, umewafanyia nini hawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umewaweka wapi hawa mabwana? Usikubali kufa kizembezembe na kuachia maneno matano haya. Usikosekane akaunti yako swala ya mtume, isikosekane swala hizi za faradhi, pia isikosekane kutoa sadaka, isikosekane adhikari, lakini pia kusikosekane birrul walidain. Watukufu wa Islam, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi, mimi pamoja na nyinyi, ni mima yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani lima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiki wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al masabih al ghurar. Ayuha an-nas, ittaqu Allaha rabbakum wa tabi'u sunnata nabiyyikum wa alamu anna taqwa Allahi tujibu al khuluda fi daril na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al adhab al alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad ma darat al aflaq. Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad majtama fi ta'atika al abid wal mullah. Allahumma rida an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi وان حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي وان جامع القران عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وان باب العلم علي بن ابي طالب الوفي الرضي وان جميع الصحابه وتابعين وتابعي التابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ونكس اعداءك اعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا موادا معصوما ولا تجعل فينا ولا في جميع امه محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. والله يعلم ما تصنعون وأقيم الصلاة.